I receive you today. As my Lord and Savior. Sera Bwana wangu Yesu Kristo. Wewe ndio mfalme na Mungu wangu. Na leo nakupokea moyoni mwangu Bwana Yesu. Kama mwokozi wangu. Mungu wangu na mfalme wangu. Mighty Lord Jesus. Today I receive you in my life. As the King of my life, my Lord and Savior. Bwana Yesu mkuu. Leo nazipokea baraka zako. Ambazo ulimimina pale Kalvari. Baraka za maisha ya milele. Mighty Lord Jesus. Today I receive the tremendous blessing you poured at Calvary. The blessing of eternal life. Yesu nakusihi sana leo. Unisamehe dhambi. Na unielekeze kwenye utakatifu. Mighty Lord Jesus. I plead with you my Lord. To forgive my sins. And guide me and direct me to holiness. Bwana Yesu mkuu. Mimi leo nimeamua kuvuka kutoka kwenye mauti hadi maisha ya milele. Mighty Lord Jesus, for we have chosen today publicly to cross over from death to eternal life. Bwana Yesu mkuu, wakati waja kuichukua kanisa, kuiteka kanisa, kuinyakua kanisa, tafadhali nikumbuke. Mighty Lord Jesus, when you come to start the church and confiscate the church and rapture the church, please remember me. Katika jina kuu la Yesu Father, in the mighty name of Jesus, mimi nimeokoka. I am born again. Amen, amen. Thank you very much. Thank you so much. Thank you so much again.